Bana, hali inaendelea kuwa tete kwenye ishu ya masuala ya usajili. Vipo vyuma ambavyo kwa asilimia kubwa vinazidi pia kuendelea kuhusishwa na vilabu vikubwa kwenye ardhi ya Tanzania. So kesi pia tukafahamishana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, hususan pale mitaa ya Msimbazi ambao wamekuwa serious sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashusha vyuma vya maana. Sasa wacha nikuibie siri, kwa upande wa kocha Steve Barker amepewa pia meno makali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anasajili mashine za maana kwenye kikosi chao. Sasa wacha nikuambie kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapo mitaa ya Msimbazi, na nikaona isiwe kesi nisikae kimya, bali niweze kukujuza vizuri kabisa. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Hakikisha una subscribe channel yetu Gift Online TV, ndo habari ya mjini. Sasa klabu ya Simba ipo pia kwenye hatua nzuri kabisa za kukamilisha dili la nyota ambaye ni raia wa Uganda. Huyu ni mwamba kweli kweli, na mimi nikwambia kwamba huyu mwamba anaitwa Abdul Karim wa Tambala. Yeye ni moja kati ya kiungo ambaye ni hatari zaidi kwenye eneo la katikati. Amekuwa akifanya makubwa sana kwenye hili eneo. Kiungo huyu ana ubunifu wa hali ya juu, lakini pia ni creative sana. Unaweza kumuita creative midfielder kutokana na staili yake ya uchezaji, kutokana na uimara wake kwenye ili eneo la katikati, na ameupiga mwingi kabisa kwenye ligi kuu ya pale nchini Uganda, kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha. Hatimaye kwa msimu huu amefanikiwa kuwa MVP kwenye ligi kuu ya pale Uganda, na wacha nikuambie kwamba kutokana na namna ambavyo amekuwa MVP kwenye ligi kuu ya Uganda, mwamba hawajakosea hata kidogo. Ni mzuri kwenye eneo la kutengeneza pasi za mwisho, lakini pia ni mzuri kwenye kufunga. Vile vile ana uwezo pia wa kukaba. Mwamba ana uwezo wa kupiga mipira iliyokufa, zile faulu hatari kweli kweli, na hatimaye mwisho wa siku ana uwezo wa kufunga pia mipira ya faulu. Kwa hiyo ni moja kati ya kiungo ambayo kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wameona isiwe case, wacha wamvute pia kwenye ligi ya Tanzania. Na kama ulifuatilia pia kwa siku ya juzi, tumeweza kushuhudia Alan Okello akipata medali ya pale nchini Uganda mara baada ya timu ya Vipers kufanikiwa kwa mabingwa wa pale Uganda. Na tuliona namna ambavyo Alan Okello ambaye kwa hivi sasa yuko kwenye kikosi cha wananchi Young Africans akipata medali yake, na mchezaji ambaye alikuwa naye karibu sana na alikuwa anapiga story nyingi sana ni huyu MVP Abdul Karim ambaye wamekuwa naye kwenye kikosi cha Vipers wakifanya makubwa, ambaye kwa hivi sasa Alan Okello tayari amekuja kwenye ardhi ya Tanzania. Sasa ni zamu ya Abdul Karim wa Tambala kuja kwenye ardhi ya Tanzania, na mipango mpaka hivi sasa kwa upande wa uongozi wa klabu ya Simba wanaonekana wako serious sana na hili dili kuhakikisha kwamba hichi chuma kinatua. Kumbuka Simba kwenye eneo la kiungo kidogo anaonekana kuwa na tatizo, yani kutokana na ile movement ya timu kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la juu, kidogo hapa panaonekana kuna tatizo namna ya kutuliza tempo ya mchezaji, yule mchezaji ambaye anaweza akakontrol mchezo. Huyu ndiye ambaye kwa asilimia kubwa imeonekana Alassane Kante ndio anafanya vizuri, lakini bado wekundu wa Msimbazi Simba hawajawa na matumaini makubwa kuona kwamba ndiye mchezaji ambaye anawafaa kwenye mashindano makubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye mechi ngumu kwenye ardhi ya Tanzania ikiwemo ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine. Na Bikamara tumeona kwa upande wa kocha ameshindwa kuweza kumuonyesha kocha kile ambacho kocha anachokihitaji, ndio maana tumeona akipitia wakati mgumu. Kwa hiyo ni moja kati ya kiungo ambaye amekaa pia kwenye kutikavu kwenye dirisha kubwa la usajili kwenda kupigwa chini. Hivyo kwa upande wa Abdul Karim wa Tambala anaonekana kama ni mchezaji ambaye anaweza akaja akaziba vizuri kwenye ile eneo. Tunajua kuna wachezaji wengi ambao wamekuwa wakihusishwa kutua mitaa Msimbazi, lakini huyu MVP wa Uganda anapewa nafasi kubwa zaidi. Labda endapo ikitokea hapa katikati kama Simba watafanikiwa kuweza kumuona kiungo mwingine ambaye ni bora kuliko Watambala, basi wanaweza wakafanya maamuzi ambayo ni mengine ya ghafla. Lakini mpaka hivi sasa
faili ambalo lipo mezani, jina ambalo lipo mezani kwa upande wa viongozi wa klabu ya Simba ni Abdul Karim Watambala. Sasa Watambala akija kwenye ardhi ya Tanzania ataungana na rafiki yake Alan Okello, lakini utofauti tu itakuwa kila mtu anacheza klabu yake, lakini watakuwa wote kwenye ligi moja. Sasa ni zamu ya wekundu wa Msimbazi Simba kusubiri kuweza kuona je, MVP Abdul Karim Watambala atatua kwenye ardhi ya Tanzania ama la. Lakini kwa upande wa viongozi tayari wameshaanza mazungumzo na mchezaji mwenyewe ili kuweza kuona namna gani ya kuweza kupata hichi chuma na kuja kwenye ardhi ya Tanzania. Na nikwambie tu kwa upande wa klabu ya Simba wanaamini kwamba msimu ujao unakwenda kuwa msimu bora haswa kwao kutokana na aina wachezaji ambao wako kwenye timu, kwa maana kwamba wanahitaji kuboresha maeneo ambayo ni machache sana ambayo wanaona pia wamefeli kwa msimu huu: eneo la ushambuliaji, eneo la kiungo, lakini pia kuboresha zaidi kwenye upande wa flanks za pembeni, kwa maanisha kwamba mabeki wa pembeni kuweza kuongezea nguvu upande wa Shomari Kapombe, lakini pia upande wa bwana mdogo Nixon Kibabage. Huu upande pia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji kuweza kuongezea nguvu. Kwa upande wa kocha Steve Barker, ish kubwa ya kuhakikisha kwamba teka la mabao linakuja, striker ambaye anaweza akafunga akatumia nafasi ambazo zinakwenda kupatikana, basi yeye ndiye ambaye amepewa jukumu kubwa sana kwenye ili eneo. Je, ni yupi atatua kwenye ardhi ya Tanzania? Kila mmoja anasubiri kwa mkubwa sana dirisha la usajili lifunguliwe, hususan kwa upande wa mashabiki wa Simba ambao wanaamini kwamba kama wamejipata wakiongezea nguvu, wanaamini kwamba watakuwa hatari zaidi. Bana, mimi nikwambia kwamba tutazidi kuendelea kujuzana kuhusiana na yale mengi ambayo yanaendelea kwenye masuala ya tetesi za hapa na pale, kwenye masuala ya sajili. Mimi ni Eric Keman, referee mwenye beji ya FIFA. Hakikisha una subscribe channel hii. Bye bye.